The growth of cities has come with many challenges, including the increase of population, which does not correspond with service delivery, and the increase of informal settlements. Dar es Salaam is one of the fast-growing cities with a population of 4,364,000, of which 70% of the people are living in informal settlements with lack of water and sanitation infrastructures. CCI, in collaboration with Tanzania Urban Poor Federation, are implementing a research on urban sanitation. It looks on the challenges and possible alternative solutions in collaboration with other stakeholders, particularly the government. It is an international research implemented in 4 countries, which are Tanzania, Zambia, Zimbabwe, and Malawi, with the support from Shack Dwellers International, SDI. In Tanzania, the research was done in 3 settlements of Karakata, Vingunguti, and Keko Machungwa. The research is implemented in 3 phases, which are conducting situational analysis, implementing precedent projects, and engaging the government for improving sanitation situation. Utafiti huu wa vyoo kwa lugha ya kitaalamu tunaita kwa kifupi SHARE au Sanitation Applied Research for Equity ni utafiti ambao unaangalia changamoto zinazowakabili wananchi wa kipato cha chini wanaoishi kwenye maeneo yasiyopimwa, hususan kuhusiana na masuala ya vyoo, na kuangalia kutumia matokeo ya utafiti kubuni mfumo ambao utawawezesha wananchi kuboresha vyoo vyao katika maeneo mbalimbali yasiyopimwa katika jiji la Dar es Salaam. The situational analysis identified challenges of lack of financing mechanism for sanitation, lack of skilled technicians, lack of affordable technologies, policy issues, and lack of relationships between landlords and tenants. Toilet construction is regarded as a private issue. Many urban poor have failed to improve their toilets due to high cost involved. Ujenzi wetu sana sana ni wa moja kwa moja, ambayo choo shimo linachimbwa na ujenzi wa ukuta iko hapo hapo, ambayo ni moja kwa moja. Sasa ikagundulika kwamba ni mara nyingi vyoo kama vile vinaruhusu takataka nyingi kuingia moja kwa moja, lakini ni choo cha moja kwa moja cha shimo. Kwa hiyo takataka nyingi zinaingia pale, ikiwa ni la matambara, mapampas, na pia vyoo vingi vile vilijengwa tunasema passport size, havina milango saa zingine, alafu vimekatwa vifupi, haiwezi kufika standard ile ya choo, na vina paa. Kwa hiyo wakati wote ule hata mvua ikinyesha inachangia pia vyoo vile kujaa, kwa sababu maji yanaingia moja kwa moja kwenye mashimo. Toilet improvement is not a priority, especially in inherited houses where no one wants to take the responsibilities. The relationship between landlord and tenants is also another challenge. In order to solve this challenge, the Federation, together with local leaders, had to mobilize the landlords and tenants to work together. Vilikuwa ni vibovu, yani vingine havifai kabisa, vingine vimejaa, lakini watu wafanyeje hawana jinsi. Lakini pia changamoto nyingine iliyojitokeza ni kuna baadhi ya nyumba zilikuwa hazina vyoo, na pengine kuna ambao wana vyoo lakini hawana mashimo ya vyoo. Kwa hiyo walikuwa wanatiririsha vyoo kwenye mifereji ya maji ya mvua. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuliona kupitia utafiti. Lakini kuna baadhi ya nyumba ilikuwa ni changamoto kubwa, pengine choo kibovu, pengine kimevunjika, kuna vyoo vingine vimekatika, na katika eneo la Keko Machungwa vyoo vingi pia vimeweza kuleta madhara. Kuna baadhi ya vyoo ukipata historia ya mwanzo viliweza kuleta maafa hata vifo. Kwa hiyo sasa wapangaji tunawashirikishaje? Kupitia federation sasa kulikuwa kuna kazi ya ziada ya kuhamasisha wana federation, yani kuhamasisha wana jamii, hasa wapangaji na wenye nyumba, kuona umuhimu wao kushirikiana kuweza kuboresha ama kujenga vyoo vyao. Kwa hiyo tumeweza sasa kuwaunganisha wenye nyumba na wapangaji kwa kukaa mikutano ya pamoja
kushauriana na kutengeneza mikakati ya pamoja na kuona wao kama wao wanawezaje kushiriki, hasa wapangaji, kwa sababu si nyumba zote wanakaa wenye nyumba. Kwa Machungwa nyumba nyingi unakuta zinakaa wapangaji tu. Kwa hiyo wapangaji wao kupitia serikali ya mtaa tumeweza kuwaelekeza na pia kuweza kukaa na wenye nyumba wanaweza kuboresha vyoo vyao. The second phase of the project was to identify precedents in relation to the identified challenges. These are construction of shared toilets, PT emptying by using gulper machine, capacity building to technicians in construction of simplified sewer. The issue of affordability was considered to allow more community members to benefit. Miongoni miradi ya mfano ambayo ilitengenezwa kwa Tanzania ni pamoja na ujenzi wa mfumo wa maji taka katika maeneo hayo, kujenga vyoo ambavyo kaya mbalimbali zinaweza kuchangia kwa pamoja, zikiwemo kaya za wapangaji pamoja na kaya za wenye nyumba. Pia kutoa fursa kwa wadau mbalimbali kujifunza kwa pamoja, wakiwemo watu wa halmashauri pamoja na wananchi kupitia hii miradi ya mfano kuweza wao kwenda kujifunza kwa pamoja. Kwa hiyo pamoja na miradi ya utapishaji vyoo kama nilivyoeleza kule mwanzo kwamba changamoto moja kubwa ambayo ilijitokeza ni ya kutapisha vyoo. Kwa hiyo tumetekeleza miradi, tumejenga vyoo takribani mpaka sasa imeshafikia vyoo 20. Katika matokeo ya tafiti tuliona kwamba nyumba moja ina kaya angalau 3 ambazo zinaishi pamoja, kaya 3 mpaka 6 zinaishi pamoja. Kwa hiyo choo kinaboreshwa, kinajengwa upya choo kwa kushirikisha hao wenye nyumba na wapangaji wao. Miradi hii ya mfano imejengwa katika maeneo mbalimbali. Katika eneo la Karakata tumejenga miradi ya vyoo ambavyo vinatumika kwa pamoja kwa kaya za wapangaji na kaya za wenye nyumba, lakini pia kwa upande wa Karakata tuna mradi wa utapishaji vyoo kwa kutumia kifaa kinachoitwa gulper, ambayo ni kifaa sio gari kubwa, ni tenki dogo linaloweza kubebwa kwa kutumia pikipiki za bajaji ambazo zinaweza kufikia yale maeneo yasiyokuwa na mpangilio. Lakini pia katika maeneo ya Vingunguti tumejenga vyoo vya kushare kati ya wenye nyumba na wapangaji, lakini pia kwa Vingunguti tumejenga mradi wa maji taka ambao unaunganishwa kwenye mabwawa ya maji taka ya DAWASA. Katika maeneo ya kwa Machungwa pia tumejenga vyoo ambavyo wenye nyumba na wapangaji wanachangia kwa pamoja. Lakini sambamba na ujenzi wa vyoo tumekuwa pia tukiwezesha mafundi, kutoa mafunzo kwa mafundi ili waweze kuwa na utaalamu wa ujenzi wa vyoo, hususan kwa kuangalia tabia za maeneo za kijiografia za maeneo yale pamoja na kuangalia hali ya kiuchumi. Tumetumia design mbili hasa katika ujenzi wa hivi vyoo. Kuna vyoo vya ekolojia, vyoo ambavyo vinatenganisha haja kubwa na haja ndogo na mtumiaji hatumii maji. Na vyoo hivi ekolojia tumevijenga zaidi katika maeneo ambayo ardhi yake ina maji, kwa sababu huchimbi shimo kwenda chini, ambao ni changamoto kubwa inawasumbua wengi wenye vyoo vya mashimo. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo ardhi na maji tumejenga vyoo hivi ekolojia, na kwenye maeneo ambayo ni makavu ambayo hayana shida ya maji ardhini, huku tumejenga vyoo kwa kutumia matofali ya mshazari na kuhakikisha kwamba hivi wananchi wanaweza kumudu gharama za choo hiki. Wananchi wamepatiwa mikopo kwa ajili ya kujenga vyoo, lakini pia wao wenyewe wameshirikishwa katika kuangalia gharama, kufanya uchambuzi wa gharama za vyoo, kutoa vile vifaa ambavyo wao wenyewe wanavyo. Kama mwananchi ana bati, hata kama sio jipya, litatumika ile kuwezekea choo. Kama na matofali yake yanaweza kutumika. Wananchi wanatoa nguvu zao wenyewe, kwa mfano katika kuchimba mashimo ya vyoo, kuleta vitu kama maji na vifaa vyote, rasilimali zote ambazo wao wenyewe wanaweza kumudu kuzipata. Kwa kufanya hivi imesaidia kupunguza gharama ya kile choo na hivyo kuwezesha wengi zaidi kuweza kumudu. Government officials participated in the process by mobilizing community to improve their toilets and offer technical support. Hali ya vyoo katika mtaa ilikuwa mbaya sana, hasa wakati wa mvua. Mvua zinaponyesha, kwa kuwa vyoo vyenyewe ni vifupi, vilikuwa vinafurika, na hivyo taka haya maji machafu kutoka chooni yalikuwa yanazolewa na maji na kusambaa katika mtaa mzima. Haya ni makazi yaliyojengwa kiholela. Wakati wa ujenzi imekuwa bahati mbaya, watu wanafikiria habari ya kujenga choo baada ya kumaliza kujenga nyumba. Kwa hiyo anabana, anapata mahali na nafasi kidogo, anajenga choo kifupi ambacho
kukidhi familia kubwa. Kuna baadhi ya familia zina watu labda 20 mpaka 40. Kwa hiyo hali kama hiyo ilitupa shida sana, na baada ya kuwapata hawa CCI na kuchimba hivi vyoo ambavyo tunaona ni vya kisasa, vimesaidia sana kwa sababu ni vya gharama nafuu. The efforts of community mobilization done by Federation members also targeted landlord and tenant relationship to improve their toilets. Among the beneficiaries is Miss Zaituni Salum, a tenant at Keko Machungwa settlement. She worked together with Federation and local leaders to influence the landlord to take loan for improving the toilet. Changamoto ambayo ilikuwa katika choo cha zamani ni kwamba kile choo kilikuwa kimejengwa kwa mara 3 mfululizo, na tatizo lilikuwa likijirudia lile la kutitia kwa choo. Na tulikuwa tunapata usumbufu kwamba kikijengwa baada ya muda kama miezi 6 au hata mwaka kinatitia tena. Kwa mara ya mwisho kilipotitia 2012 ndio mwenye nyumba akawa, kwa wakati ule mwenye alikuwa ni mgonjwa na hana uwezo wa kujenga choo. Ndio baada ya kuwa sasa tunapata ile adha kwa muda mrefu, tunaenda kuomba kwa majirani, wengine wanakataa na vyoo vyao. Basi ikabidi nimshauri kwamba bwana, mtaani kwetu kuna vikundi vya Federation na hivi vikundi huwa vinatoa mikopo ya vyoo. Kwa hiyo tunao uwezo wa kwenda serikali ya mtaa ili watudhamini tupate choo. Baada ya kuwa nimemshauri vile, alikubali, akaja, akaenda serikali ya mtaa, akapewa fomu. Akajaza ile fomu na baadaye tukapatiwa mkopo wa choo. Malalamiko mengi yanakuwa ni kwa wapangaji, na hata vyoo vingi ambavyo ni vibovu unakuta kwamba ni vile nyumba ambazo wenyewe hawakai pale, wanakuwa ni wapangaji wenyewe. Kwa hiyo mara nyingi kwenye nyumba kama hizo tulikuwa tunakwenda tunauliza, tukikuta kuna hali mbaya, wapangaji wao lengo lao ni kusema kwamba mwenye nyumba huwa kwa kweli mara nyingi sana akimwambia swala la choo halizingatii. Kwa hiyo sisi hatua tuliochukua ni kumuita mwenye nyumba kuhakikisha kwamba wale wapangaji wajengewe choo, wale pale kwenye nyumba yake wajenge choo bora. Na ndicho tulichofanya, na baadhi ya nyumba kama hizo tunazo ambazo wapangaji walilalamika na wenyewe kusema kwamba kwa kweli hali sio nzuri, na tumeweza kuwajengea vyoo na hata wapangaji wenyewe wakawa wameridhika katika hali ile pia. Lack of space is another challenge. Community organization through Federation was noted as a key factor in solving such challenge. One of the case involved Federation members who negotiated with a neighbor to offer space for construction of a soakaway pit for Mr. Atanas Mbunda's toilet. Ni kweli kabisa walinisaidia kwa namna moja au nyingine kwa kujaribu, baada ya kuona kwamba Federation mahali pa kujenga hicho choo hawana, ikabidi wafanye njia kumshawishi ndugu yangu, sababu sehemu niliyokuwa nayo ilikuwa ni ndogo ambayo ilienea nyumba, lakini kwa bahati mzuri Mapunda akanisaidia eneo hili ni sehemu hii ya kuweza kujenga hiki choo na karo lake. Third precedent is the construction of a simplified sewer at Vingunguti area. It has involved different stakeholders who are community members, local government officials, DAWASA and DAWASCO. The project was well received by community who were happy to benefit with the nearby waste stabilization ponds. Kwa kiasi kikubwa mradi umetusaidia sana. Hasa kwa wale wakazi wa Spenko. Wale wakazi wa Spenko nafikiri watakuwa ni mashahidi tosha wa mradi huu ambao unaendelea, kwamba wameweza kuunganishwa moja kwa moja na yale mabwawa ambayo huwa vinapelekwa vinyesi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wao wameunganishwa moja kwa moja kwenye ile kwa kutumia mfumo ambao unaitwa ni mitandao. Kwa hiyo wamejikuta wakijaribu kupunguza gharama za ule utapishaji ambao walikuwa wakifanya mwanzo, kwamba sasa hivi badala ya kuita gari kuja kutapisha, kwa hiyo wao wamejikuta wanatumia kiasi kidogo tu kwa ajili ya kupeleka ule uchafu katika mabwawa.
The construction of simplified sewerage is less costly compared to conventional sewerage system. It provides the opportunity for improvement of the toilets, and it can be constructed in informal settlements. Kwenye mradi huu nimenufaika. Kwanza kabisa nimepata choo kizuri ambacho katika matarajio yangu kala kilikuwa hakipo kwenye kichwa changu, lakini tu tumeshukuru CCI, tulifanya nao dodoso kwa kipindi kirefu tu, lakini hatimaye tukaja tukafikia kwamba mtaa wetu umekuwa ndio wa kwanza, kwa sababu tunayo mabwawa pale chini yalikuwa yamekaa tu, hatuna faida nayo yoyote tu, na ilikuwa hata ukichukua gari kuitoa pale kuileta hapa pia unanyonya kwa gharama. Lakini baada tangu tumepata huu mradi, kwa kweli tumenufaika asilimia kubwa sana, kwa sababu ukichukua ile gharama ya kunyonya tulokuwa tunanyonya na gharama ambayo tunayoitoa kwa sasa ni ndogo mno. Mmoja ya kunyonya ulikuwa unatumia shilingi 60,000. Mabwawa yale kwa sasa hivi tunalipa kwa mwezi shilingi 2,500. The third precedent is pit emptying by using galper machine. The galper machine can access the informal settlements where the trucks cannot reach. The government engagement in solving sanitation challenges is very critical. What is the government saying about these community initiatives undertaken by the Federation? Katika shughuli za vyoo, tuna changamoto nyingi sana zinazotupata. Kwa mfano, maeneo mengi yamebana, yani ni squatters ya hali ya juu. Kwa hiyo utakuta nafasi za vyoo zinakuwa ni shida. Halafu wakati mwingine ni vipato vya wananchi ni vidogo sana. Kwa hiyo wanashindwa kujenga vyoo ambavyo ni imara, wanajenga hivi vya kawaida. Halafu kuna swala lingine la uelewa mdogo. Kuna watu wengine hawathamini vyoo katika nyumba zao. Kwa hiyo hayo ndio challenge kubwa, ingawa manispaa tunawatumia maafisa wetu kwenda kuelimisha watu, na tunatumia sheria ndogo ndogo za maafisa afya wa kwenye kata kupita na kuelimisha watu juu ya ujenzi wa vyoo. Na kwa mfano CCI au Center for Community Initiative kwa kweli wameonyesha nia kubwa ya kutusaidia katika swala hili, na kuna baadhi ya maeneo wamejenga vyoo kwa kuwashirikisha jamii, na sehemu zingine wanatoa elimu ya afya kwa jamii pamoja na watumishi wa manispaa. Kwa hiyo mimi nafikiri halmashauri tunapenda au tunaomba taasisi kama hizi tufanye kazi nao pamoja, na sisi kwa upande wa manispaa tutawasaidia kitaaluma, na vile vile tunaweza kutoa kiasi cha pesa tulichokuwa nacho. Ingawa taratibu za manispaa tutoe fedha kamili, lakini tunasaidia hata vifaa na vitu vingine vya kufanikisha zoezi hilo. Mimi nilikuwa nataka kusema kwa niaba ya wana Federation kwamba naomba nitoe tamko kwamba serikali na wadau mbalimbali waweze kuviunga mkono vikundi vya Federation na shirika la CCI kwa jitihada zao wanazofanya kuboresha vyoo katika makazi holela, kwa sababu kazi ni ya serikali, lakini imechukua jukumu na wana Federation na CCI kufanya jukumu kama hili. Naomba serikali ituunge mkono vikundi hivi iweze kutusaidia. Government engagement in these initiatives is highly needed. The government has to develop a strategy for facilitating the mechanism for addressing sanitation challenges without treating the issue of toilet improvement as an individual business. Kimsingi kuna jambo limefanyika. Kuna jambo limefanyika na kwa watu wa CCI mimi ndio naendelea kutoa pongezi, kwa sababu ilikuwa si rahisi sana kwa maisha ya kawaida ya wananchi wa Machungwa kufanya kazi ile wao kama wao kwa mitaji yao, kwa fedha zao. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kama unavyojua sasa hivi ujenzi ni ghali, vyoo vinagharimu hela nyingi sana, na wananchi wa pale kama unavyojua ni maisha ya chini na kati kabisa. Kwa uwezo wa kujenga vyoo ni ngumu sana, na ukizingatia nyumba nyingi za pale ni za mirathi, wengi wenye majengo yale tayari washatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo mradi ulipokuja manake uliboresha vyoo hivyo, na sasa anasema watu wamerudi upya. Hali ya vyoo kwa kweli ni mbaya sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunavaa nguo nzuri, tunapendeza barabarani, lakini ukija kuangalia sehemu tunapolala na tunapokwenda kujisaidia kwa kweli hali hairidhishi. Sasa hairidhishi kwa sababu ya kipato, lakini kuna maeneo mengine nyumba zimeachwa tu, hazina uangalizi. Tumeona kwamba ifike mahali sasa tutaunganisha na tutaingiza sasa mipango ya CCI kwenye bajeti zetu za halmashauri na kusaidia miradi ile ya CCI ambayo tunasaidiwa na shirika.
The government strategy on sanitation has to consider the policy issue, coordination, financing mechanism, technical support, and collaboration with other stakeholders, including poor community who are highly affected. This will not only improve the health living condition of people, but also reduce the cost spent on treatment of epidemic diseases at individual and government level. With CCI support is a good precedent set for government and other stakeholders to learn and take over such initiatives for scaling up. The challenge will never be solved if left out to community themselves. The community has realized the problem and took action. It is high time for government to take action as well. Act now, not later.